Kuwaza ni kifikili sisi majina yatakapo somwa siku ya kiyama. Jina langu litakuwa upande gani? Sila ya Mungu itakapo waka, mataifa yatakapo kusanyika kwenye kile kisimba cha Mungu, kila jina litasoma, litaitwa kujibu. Takuwa upande gani, pendwa? Anajaribu kutafakari siku hiyo. Msiba kwa wenye dhambi, msiba, msiba kwa mamae, msiba, jina la siku sama, msiba, itakuwa kiria, msiba, itakuwa usunia, sijui utakuwa wapi. Hakuna kutoa rushwa, hakuna kujitetea, hakuna kujitetea, hakuna chamzuli, hakuna chamzuli. Itakuwa rema imekwisha, hakuna kujitetea wala kutoa rushwa. Itakuwa ni usuni. Najaribu kutafakari, jina langu litakapo somwa, nitakapo ambiwa kupita mbele, sijui utakuwa upande gani. Mama, baba, naenda watapita mbele, mbele ya umati, mbele ya umati, mbele ya umati. Ukiwa umezunguka, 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 na makabila yote yatakao kusanyika, kila jina litasomwa na wachungaji wataitwa, utoe hesabu, maaskofu wataitwa, utoe hesabu, ili kutoa hesabu ya matendo, ya matendo. Sijui nashindwa kupata jibu, nikitafakari itakuwaje. Msiba, msiba, itakuwa kiria, siku ya kiyama. Itakuwa kilio, kilio, majina ya watu yatakaposomwa, kila jina litatajwa, watu wapite mbele kutoa hesabu, wachungaji wataitwa, watumishi wataitwa, manabii wataitwa, ili kutoa hesabu, ili kutoa hesabu ya matendo yao. Yesu anasema
at your pace. Na uchira wangu kwa mkono kumlipa kila sima kadiri ya matendo yako. Pendwa, tafakari siku hiyo, wewe utalipwa katika upande upi? Utalipwa kuingia jehana ama utalipwa kuingia uzima milele? Jaribu kutafakari na wewe, hebu piga picha siku hiyo. Utakuwa upande gani? Utakuwa upande gani mama yangu? Matendo uyafanyayo, sio unazozipitia, utakuwa upande gani? Jaribu kutafakari. Itakuwa kilio kwako ama itakuwa furaha kwako? Lakini ni heri uwe kati ya watu ambao watakao furahi. Ni heri uwe kati ya watu ambao watakao furahi.